shut up again. Shetani, ashingi nini unataka hapa? Sikili kuambia utoke uende. Pepe niende wapi sasa? Sasa unye wapi sasa? Sasa ndio unataka kukua kamzuri. Nikuulize, umekuwa Saudi Arabia for 5 years, my dear. Ni nini umefanya hapa? Pepe niko nadi na ATM. ATM yenye haina pesa? Pepe niko na pesa. Pesa gani? Pepe nisame, kuja tuingie. Uingie kwa nani? Kwanza wewe 1 meter away, songa huko. Songa huko. Ukiwa huko live ningekuona. Ukiwa huko sasa wewe ndio unajua. Wewe ndio msamaria mwema, unajua kusaidia watu. Vizuri sana. Wewe watu kwa flu tu wataona tukipiga. Wataona juu, wataona tukipiga kelele juu hakuna kitu unanisaidianga na hakuna kitu shai nisaidia na hata wewe sioni maana yako kwa maisha yangu, unaona? Nikienda si tulikuwa tumeelewana. Mlikuwa mmeelewana venye ulifika huko, ulijiona uko na kwako. 1500 yenye nilikuwa kwanza hiyo achanga kuniambia kila set 1500. Ile yenye nilikuwa msiki ndio unashinda. Acha ku bwana. Nitakumalizia hii hasira ya huu uchumi. Chai. Tufanye nini kwa nyumba? Unaingia ni kwako. Unajua kitu moja unasahau hapa si kwako. Hiyo ndio kitu inafaa ujue. Sawa sawa. Na nilikuambia don't bebe me. Niko na wewe pekee yako. Wewe ulitumianga pesa kwani wako? Hiyo ndio swali langu. Ulitoka huko mjijuka kujiwa airport ukakaa huko sijui na nani na nani. Sasa saindi unakuja kuniambia pepe niko na ndo ndio hiyo. Ndio gani? Wewe hakuna pesa uko na si umerudi hapa juu umesota. Sasa nimesota. Acha kunishika. Nifanye nini? Ulikuwa huko 5 good years. Hakuna kitu ulifanya hapa. Mtoto mwenye unasema mtoto ulikuwa unamsaidia na nini? Kuna siku nilikupigia simu nikikwambia hata utumie mtu. Usini sweetheart saa hii. Ni calm down aje. Ni calm down. Wewe ulinisaidia nini? Ndio, naomba msamaha. Nisamehe baby. Please sit down. Unajua hata msamaha mtu at least anaonyesha yenyewe inafaa sana. Sawa, nimekubali makosa nisamehe. Baby nisamehe. Mule mtoto huyo mtoto nilikuwa nakupigia hata simu najaribu kuambia nisaidie mtoto na mimi eti sijui eti sijui eti Western Union iko na shida. Ni mimi tu ningojanga shida tu. Hao wengine unawatumia. You are honey. Honey ni nani? Baby boom kwenda, baby boom ndio nini? Wewe kwanza nile tu roho ya shoshangi imeniingia. Singekusamehe. Hata inafaa kuwe funzo kwa wengine. Ingia kwa hiyo nyumba utengeneze hiyo nyumba haraka. Unaniambia bado. Wanyanyaswa kejeri dhala.